kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Umar baada kusikia dada yake anamtamkia wazi akamnasa kibao vile vile, kampasua uso. Wakawa wamependana. Umar istaha ala nafsi. Haya ikamuingia. Uchungu kamuingia baada kuona dada yake iko chini analia. Damu inamtoka. Shemeji yake iko chini analia. Roho ikamuma. Akawambia a'tuni alkitaba alladhi kuntum taqrauna. Hembu nipeni kitabu ambacho mlikuwa mkiisoma. Sikiliza Fatima anabojibu. Wallahi lan nu'tiyaka fa innaka mushrikun najas la yamassuhu illa almutahharun. Wallahi siko tayari kukupa kitabu tuliokuwa tukiisoma kwa sababu wewe ni mushrikina, wewe ni mchafu, ni najis. Kitabu hiki anayeshika ni yule ambaye ni mtakatifu mwenye tahara. Angalia msimamo wa binti huyu pamoja na kibao alichopigwa, bado ana msimamo. Leo hii angelikuwa wewe au mimi au dada yako au dada yangu, angetoa haraka kukofia kibao cha pili. Law kanat an-nisaa'u kamithli hadhi la fuzzilat an-nisaa'u 'ala ar-rijali fama at-ta'nithu li ismi ash-shamsi 'aybun wa la at-tadhkiru fakhrun lil hilali. Law kama wanawake wote wangelikuwa kama Fatima bintu al-Khattab, basi wanawake wangelikuwa bora kuliko wanaume. Jua kupewa jina la kike si aibu kwake, mwezi kupewa jina la kiume sio fahari kwake. Umar anakwenda kuoga. Baada kujitoharisha anakuja anaomba kila kitabu, na haikuwa kitabu, ilikuwa ni majani, gomba la ndizi limeandikwa ndani yake Taha. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Umar anapokea, anasoma bismillahir rahmanir rahim. Fasakata Umar. Umar akanyamaza. Faqal ma ahla hadha alkalam. Sijapata kuona maneno matamu kama haya. Bismillahir rahmanir rahim. Haya ni maneno aina gani? Sijawahi kusikia maneno kama haya. Akaanza kusoma Taha. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was-samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma baynahuma wa ma tahta ath-thara wa in tajhar bil-qawli fa innahu ya'lamu as-sirra wa akhfa. Allahu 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 la ilaha illa huwa lahu al-asma'u al-husna. Umar anachanganyikiwa, anasema dulluni ala Muhammad, nielekezeni Muhammad yuko wapi jamani. Na hapa si mara ya kwanza Umar kusikia Qur'ani. Anaelezea Umar katika kadhia nyingine, anasema awwalu ma dakhala al-islam fi qalbi dhat laylatin ra'aytu an-nabiyya wa huwa yusalli fi al-bayt al-haram. Siku ya kwanza kabisa moyo wangu ulilainika na Uislamu kaingia, lakini sijasilimu. Ni usiku mmoja nilimkuta mtume anaswali katika nyumba ya Baitul Haram ndani ya Al-Kaaba. Akawa mtume anaswali, akawa anasoma suratul Haqqa. Akasema nilikuja nyuma yake hali ya kuwa yeye hajui kama mimi niko nyuma yake. Fastami'u ila kalami, nilikuwa nasikiliza maneno aliyokuwa anayosoma mtume hali ya kuwa Umar bado ni kafiri. Umar anasema niliposikia maneno faqultu fi nafsi, nikasema katika nafsi yangu inna hadha al-kalam kalam sha'ir, si lolote wala si chochote. Haya maneno anayoyasema Muhammad ni maneno kishairi tu. Fa ajaba an-nabiy, mtume akamjibu hali ya kuwa mtume hajui kama Umar yuko nyuma yake. Na Umar aliongea maneno kama haya, mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusoma sura al-Haqqa, lakini akafikia kunyajibu la kumjibu Umar. Umar anasema haya ni maneno ya kishairi, mtume anajibu anasema wama huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun. Wala maneno haya si maneno ya kishairi, ni wachache mnaoamini hilo. Faqultu fi nafsi idhan innahu kalamu kahin. Umar anaendelea kuwaza,
anasema nikasema katika nafsi yangu kama si maneno ya kishairi basi maneno ya makuhani. Fa ajaba an-nabii, mtume anajibu lakini hana habari. Wama huwa biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun, wala maneno haya si maneno ya makuhani, si maneno ya makuhani. Qalilan ma tadhakkarun, wachache mnaokumbuka hilo. فقلت في نفسي إن لم يكن كلام شاعر أو كلام كاهن إذن فهو كلام محمد. كما هيكون منينو كشعيري ولا منينو يا مكوهاني بس ني منينو يا محمد أنا جفرهيش منيو يا متونغا. انتم يا كجيبو هكو أنا اندريا كسوما آية زا سورة الحاقة. تنزيل من رب العالمين, هيا منينو يا مشوش وكتوكا كومنيزي مونغو مولا وولي مزيما. Ndipo Umar anasema moyo wangu ukalainika. Huo ni mara ya kwanza anasikia Qur'an. Na ndio maana aliposikia Taha katika sahifa ambayo walikuwa wakiisoma shemeji yake na dada yake, Umar anaomba apelekwe kwa Muhammad. Fatima anamwambia, "Wallahi lan adullaka ila Muhammadin hatta ta'khudha mawthiqan baini wa bainaka min Allah." Siko tayari kukuelekeza Muhammad iko wapi mpaka uchukue ahadi nzito mbele yangu. Huko unakokwenda hutakwenda kumdhuru Muhammad. Umar anaapa anasema, walata wal uzza, ninaapa kwa Mungu wangu Lata na Uzza, siendi kumdhuru Muhammad. Khabbab mwalimu wao aliposikia huyu bwana kalainika, hali ya hewa sasa ni safi, akachomoka kule alikojificha, akatokea akamwambia, idhan ana alladhi saadhhabu maak, mimi ndio kwanza kukupeleka kwa Muhammad. Wakaongozana, Umar iko juu ya farasi na Khabbab iko naye nyuma yake, mpaka walipofika katika nyumba ya Darul Arqam. Darul Arqam, al-Arqam ibn al-Arqam, miongoni mwa masahaba watukufu kabisa walioslimishwa na Abu Bakar as-Siddiq. Mtume alikuwa anafundisha masahaba katika nyumba yake Qur'ani, alikuwa ana wanafunzi 39. Umar alipogonga mlango, masahaba wakajua ni Umar, hali ya kuwa Umar ni mshari, alikuwa mbabe kweli kweli. Riwaya inasema masahaba wote walijificha zaidi ya Mtume Muhammad na Abu Bakar na Hamza peke yao. Na baadhi ya maulama wanasema hii ni kisa ambacho ni dhaifu kutokana na mustalah alhadith. Ndugu zangu Waislam, mtume wakati huo Jibril alikuwa anampa wahi. Hamza akachungulia kamaona Umar, kasema hadha Umar ibn al-Khattab, in jaa bi khairin fa khaira, kama kaja kwa ajili ya khairi, kwa ajili ya usalama atapata usalama, wa in jaa bi sharrin fa saaqtuluhu bi sayfi, na kama kaja kwa shari basi mimi ni Hamza bwana, nitamua kwa panga lake mwenyewe. Mtume yuko ndani anapata wahi. Umar anafunguliwa mlango. Mtume anamaliza wahi wake anamwona Umar, alimkunja Umar nguo zake akamtikisa, akamwambia ama ana laka an tuslima ya ibn al-Khattab, mpaka hivi sasa unasubiri nini mtoto wa Khattab? Kipi unachoongoja au unataka Mwenyezi Mungu akudhalilishe kama alivyomdhalilisha Walid ibn al-Mughira? Walid ibn al-Mughira alikuwa ni kafiri, katajwa katika surat al-Muddathir, katajwa katika surat al-Qalam, katajwa wazi wazi Mwenyezi Mungu alimfadhihisha huyu bwana. Umar anaambiwa unasubiri hilo wewe, hali ya kuwa Umar amekaa kimya mbele ya mtume kana kwamba kunguru aliyemagiwa maji ya baridi. Alikaa kimya muda mrefu, kisha Umar akaanza kusema. Sikiliza Umar alisema nini. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Umar anapiga shahada mbele ya mtume, masahaba waliojificha wanarudi tena pale, takbira inapigwa kwa nguvu zote. Umar ibn al-Khattab, swali la kwanza anamuuliza mtume, hivi dini yako sio dini ya haki? Mtume anajibu naam. Kwa nini sasa tunaficha Uislamu katika nyumba kama hii? Tufunge sasa mistari miwili foleni, tutangaze Uislamu Makka nzima. Mtume amekubaliana naye, wanafunzi 20. Nambari ya Umar kuingia katika Uislamu ni wanafunzi wa 40. Wakati huo mtume alikuwa ana wanafunzi 39 na mwanamke mmoja. Ndipo sasa inaandaliwa mistari miwili, moja anaongoza Umar,
nyingine anaongoza Hamza na Muhammad sallallahu alayhi wasallam yupo katikati yao. Wanapiga takbira, wanakwenda mpaka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kwenda kufanya tawafu, kwa sababu muda mrefu walizuiliwa, walikatazwa wasifanye tawafu. Makka nzima litingishika. Waislamu wana nini? Mbona wamepata nguvu? Au Umar amefariki? Jamani, mtafuteni Umar ibn al-Khattab. Maana Umar aliwazuia masahaba. Qur'ani ikisikika unasoma, hata kama uko chumbani kwako, ikisikika nje utakula bakora ya Umar. Umar anataka maovu aliyoyafanya sasa yabadilishe yawe mema. Ndipo wanamuona Umar iko mstari wa kwanza, anapiga takbira kwa Muhammad. Baadhi ya riwaya inasema, pamoja na alim miongoni mwa ulama wa hadithi, wanasema ni riwaya maudhui kabisa, lakini riwaya yenyewe inasema hivi: ilifika hatua kina mama wajawazito Makka waliposikia Umar kasilimu, ule mstuko waliopata watoto walipata kutoka bila ya mwezi kukamilika. Ndugu zangu Waislamu, Abdullah ibn Mas'ud رضي الله تعالى عنه أنا إلزي إسلام يا عمر أنا سيما ما زلنا أعزة بعد أن أسلم عمر بن الخطاب تلبت وتكوف بعد عمر كسلم نها تكوات شكوا وتكوف توك عمر سليم مبكه في ليو. عبد الله بن مسعود أنا إلزي أنا سيما كان إسلام عمر فتحا وكانت هجرته نصرا وكانت إمامته رحمة. حقيقة كسليمك عمر كسليمك عمر كلكوا ني أكمبوزي مكوبو كبيسة. هجرة يا عمر إلكوا ني أشندي كبيسة نو أنغوزي وعمر ولكوا ني رحمة نهرومة يا حال يجو. دقوزانكو إسلام هذا هو إسلام عمر. هي ني بوينت يا بيلي كسليمك سيدنا عمر. إما بوينت يا تاتو عمر بن الخطاب رضي الله عنه alipohama kutoka Makka kwenda Madina. Sisi sote tunaelewa kwamba mtume mji wake ni Makka, na kazaliwa ndani ya Makka, na alipata matatizo makubwa ndani ya Makka. Lakini iliposhuka surati al-Mudaththir, Qur'ani inasema warujza fahjur wala tamnun tastakthir. Muhammad anapewa amri sasa kuhama. Makka imechafuka zaidi na ushirikina. Makka Mwenyezi Mungu hatukuzwi peke yake. Hama kutoka Makka nenda Madina. Kutoka Makka kwa najisikia mnyonge sana, lakini takriban masahaba wote na mtume akiwemo walihama kwa kujificha usiku wa manane, isipokuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib anaeleza anasema ma raaitu muhajiran إلا اختفى أو إلا مختفيا إلا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. فلما هم بالهجرة أخذ سيفه ووضعه على كتفه وذهب إلى الكعبة ودار إلى أشراف قريش، ثم قال من أراد أن تثكله أمه فليلحق بعمر وراء هذا الوادي، من أراد أن يتيم ولده فليتبع عمر بن الخطاب، من أراد أن ترمل زوجته فليتبع عمر بن الخطاب. علي نسيما مصحبة وطي تليهاما كيميا كيميا كسور عمر علي بوتاكا كوهاما علي بوام كاسوبوي علي كويندا كتكا الكعبة كويندا كواغا وشريكين وكي قريش علي زنقوكا سوكو نزيما يا مكة mitaa yote Umar aliyamaliza, huko akiwa juu ya farasi na panga tayari kalishikilia mkononi, anatangaza maneno, anasema man arada an tadhkulahu ummuhu falyalhaq bi Umar waraa hadha alwadi, anayetaka mama yake amkose amfuate Umar nyuma ya mlima huu atakiona cha moto. Man arada أن يتيم ولده فليتبع عمر بن الخطاب، أنا يتاكم تتوكع ويتيما أنفت عمر بن الخطاب، من أراد أن ترمل زوجته فليتبع عمر بن الخطاب، أنا يتاكم كواك أكايدا أن يفوت ميمي عمر نتم كاليشم كواك إيدا. علي نسيما والله سجابتكم ونمتوا ليمفاتا. إخوة الإيمان
أحباب رسول الله فتشبهوا إن لم تكونوا مثلهم إن التشبه بالكرام فلاح. جفننشاني نواو جفننشاني نحاواتو كما مشيندوا كوا كما واو حقيقة كجفننش نواتو كما هوا نكفاول كلكو كوا كنا توشا كبسا. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Wapenzi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ninawahusia tena kwa mara ya pili kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya siku tukufu kama ya leo na ndani ya mimbar tukufu kama hii atujalie kuwa miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu zangu wa Islam, point ya kwanza ilikuwa nasabu ya Umar, nickname ya Umar na sifa ya Umar. Pointi ya pili ilikuwa kusilimu kwa Umar. Pointi ya tatu ilikuwa kuhama kwa Umar. Ima pointi ya nne, fadhailuhu wa khawfuhu min Allah Ta'ala, fadhila za Umar, utukufu wa Umar na jinsi gani alivyokuwa akimwogopa Mola wake Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zangu wa Islam, Abu Huraira radhiallahu anhu amepokea ni hadithi kutoka kwa Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anaelezea utukufu wa Umar, daraja ya Umar ilivyo. Anasema, bainama ana naimun raaituni fil janna fa idha imra'atun tatawadda'u ila janibi qasrin fasaltu liman hadha al qasr faqila li li Umar ibn al Khattab fatadhakkartu ghiratahu fawallaytu mudbira فلما سمع عمر فبكى فقال أعليك أغار يا رسول الله. أبو هريرة ناليزا نسيما متومس كموجا علي وانبيا ما صحابة نيليلالا جانا أسيكو نيليبو أمكا نيليوتشو نيكو بيبوني نيليبو فيكا بيبوني نيكم كوتا موانا أمك موجا أسيكو أنا مفانو كتك دنيا هي أنا تواضع بمبوزوني ما جيومبا نيومبا إسيكو أنا مفانو كتك دنيا هي. Nikauliza, hii nyumba ya nani? Angalia heshima ya mtume, hakumuliza huyu binti ni binti wa nani, ni mke wa nani, hakuulizia. Anauliza mtume kuhusu nyumba, atakapojibiwa nyumba ya nani atajua na huyu ndiye mke wake. Akaambiwa, hii nyumba ya Umar ibn al-Khattab. Umar iko hai kwa duniani, mtume hajafariki, anaota na ndoto ya manabii inakuwa ni wahyi. Shetani hawezi kumchezea mtume kama anavyokuchezea wewe au mimi katika ndoto zetu. Mtume anasema, nilipokumbuka wivu wa Umar, alikuwa na wivu sana Saidina Umar, nikageuka haraka, sikutaka tena kuendelea kuangalia yule mwanamke au kuangalia ile jumba lake. Umar aliposikia mtume anaeleza hivyo akalia, akasema, pamoja na wivu niliyokuwa nayo, lakini wewe mtume wa Mungu niko na wivu mimi? Haiwezekani. Na Umar akawa analia. Ghira ya Umar ilifika daraja, mke wake Umar, Ummu Kulthum, alikuwa anamlazimisha kila salati al-isha akaswali msikiti wa mtume. Umar anamwambia mtume, anasema, wanawake si lazima waswali msikitini, swali nyumbani. Mwanamke anamwambia, nataka nisikie kisomo cha mtume, unataka uninyime fadhila? Na mtume tayari anamwambia masahaba, la tamna'u ama Allah al-masajid, msiwazuie wanawake kwenda msikitini, lakini ni bora aswali nyumbani. Atakapokuanga atakwenda Ijumaa kuswali msikitini, msiwazuie. Sasa Umar hadithi nambana, anashindwa kumzuia mke wake asiende msikitini, akawa anamruhusu, lakini roho inamuma, anasikia wivu. Moja katika masiku akamwambia aenda. Mwanamke anajiandaa, Umar katoka, kazunguka mtaa wa pili, kavaa usoni kinyago, mwanamke anapita, nikiza ayuhal muslimun. Sio zama kama hizi, kila sehemu ni taa, barabara nzuri, watu walikuwa wanaishi ndani ya mapori, ndani ya michongoma. Ndipo Umar akamtokea akamtisha kama kinyago. Mwanamama yule alirudi hali ya kuwa amechanganyikiwa. Umar alirudi haraka nyumbani akawa anamsubiri mke wake. Mwanamke anamwambia, nimekutana na shetani uso kwa uso, sijui kaniingia, sitokwenda tena usiku nje. Mipango kapanga yeye kwa sababu ya wivu wa Umar. Na wivu ni sunna, ayuhal muslimun. Na wivu mtume ameeleza katika hadithi, anasema, la yadkhulul jannata duyuthun, hata ingia peponi mtu asiyekuwa na wivu. Ndugu zangu wa Islam,
huu ni utukufu wa hali ya juu. Mtume anamwota Umar tayari ameshaandaliwa nyumba mpaka wanawake wanamsubiri Umar. Hii ya kwanza. Ima ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza, anasema ni ndoto ya pili Mtume sallallahu alayhi wasallam anaiona ndani ya usingizi. Anasema baina ma ana naimun raaitu qad urida alayya annas wa alayhim qumus. Nilala siku moja nikawaota watu wengi wamevaa kanzu. فمنهم ما يبلغ سرته ومنهم ما يبلغ صدره ومنهم ما يبلغ فخذيه ومنهم ما يبلغ ركبتيه ومنهم ما يبلغ الى ساقيه. نيمونه watu wamevaa kanzu watu wote, lakini zinatofautiana. Wengine kanzu zao fupi zinaanza mabegani mpaka kifuani, humu kote chini pako wazi. Mwingine kanzu yake imefunika mpaka kitovu, sehemu za chini kunaonekana. Mwingine kanzu kidogo imepanda imefunika mapaja. Mwingine kanzu imefunika mpaka magoti, mwingine mpaka kwenye kwenye ugoko. Kisha nikaonyeshwa Umar peke yake amevaa kanzu ndefu anaiburuza kweli kweli. Masahaba wanamuuliza Mtume, fama awaltahu ya Rasulullah, ndoto hii Mtume unaitabiri vipi? Tafsiri yake sahihi ni nini? Mtume akasema ad-din. Anasema ndoto hii inaonyesha dini. Zile nguo ni kwamba Mtume ameonyeshwa kila mtu na dini yake ilivyo. Kuna watu wengine dini yao ndogo mpaka kifuani. Kuna wengine dini yake inafikia ukubwa wake kutoka mabegani mpaka tumboni. Lakini Umar amewazidi watu wote. Yaani tafsiri sahihi na tafsiri kiufupi, Umar ndiye sahaba aliyekamilika kidini. Huu ni utukufu wa ayuhal muslimun. Lingine, sa'ada an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama في جبل أحد ذات يوم وعنده أبو بكر وعمر وعثمان فارتجف الجبل فقال النبي صلى الله عليه وسلم أثبت يا أحد فإن فوقك نبي وصديق وشهيدان. هني حديث صحيح بلا بيله. نتومي أكي وانا أبو بكر نا عمر نا عثمان أكي وانا ما صحابة وتاتو ولبان دجيو يا مليما أحد مليما وكتنجشيكا. نتومي anaukemea mlima, anauambia tulizana ewe mlima wa Uhud, kuwa na heshima. Hujui akina nani leo waliokupanda juu yako. Kwanza aliyekuwa juu yako ni nabii, wa pili ni siddiq Abu Bakar, na watatu na wanne ashahidani, mashahidi wawili. Mtume alitabiri kwamba Umar atakufa shahidi na Uthman atakufa shahidi, na tabaan walikufa shahidi kama Mtume alivyoweza kutabiri. Ndugu zangu Waislam, khaufuhu خوف يا عمر جو يا منجز مونغو. إسماعيل بن كثير أنا إلزيه كتك كتابو شاكي جاء البداية والنهاية. أنا سيما كان في وجه عمر خطان أسوداني من البكاء. عمر بن الخطاب وسواكي وكي وانغاليا كتوكو كتك ما تشاكي ماويلي كوجان باكا تيني كوجان دفوزاكي kulikuwa na mistari miwili meusi. Utafikiri kachorwa na mkaa kwa sababu ya kulia. Alikuwa ni mtu wa kulia kila siku, halali usiku mpaka alie. Anasema ya waila li Umar illa yaghfirillahu la. Ole wake Umar kama Mwenyezi Mungu hajamsamehe makosa yake. Umar alikuwa ni mliaji, machozi mpaka yametoa alama, hayatoki kwa namna yoyote, kaondoka na alama mbili kwa sababu ya kulia kumkhofia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ibn Kathir anaendelea anaeleza, kana idha salla an-nasa bil-isha raja'a ila baytihi فلا يزال يصلي حتى الفجر. alikuwa akiwasalisha watu salat al-isha, akimaliza anarudi nyumbani kwake. Umar alikuwa anaanza kusali sunna mpaka asubuhi ya kesho yake. Mmoja katika masiku yuko barabarani anatembea, akapita karibu na nyumba, akasikia msomaji anasoma Qur'ani, والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع إن عذاب ربك لواقع. فوقع عمر مغشيا عليه. عمر المغشي من النهاية. والطور المستور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع. Adhabu ya Mola wako ipo na itawapata watu siku ya kiyama. Umar amezimia, hana fahamu.
ni mara nyingi Umar alikuwa anaokotwa barabarani anapelekwa nyumbani kwake hali ya kuwa hanafahamu. Si kwamba alikunywa gongo, si kwamba aligongwa na gari. Akikumbuka aya za Qur'ani, Umar alikuwa ananguka anazimia. Ni sahaba aliyekuwa anamhofia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hofu yake ilifika daraja anasema laitani kuntu sha'ratan fi sadri Abi Bakr, laiti Mwenyezi Mungu asingeniumba kuwa binadamu, bora Mwenyezi Mungu angeniumba kuwa nywele zinazokaa katika kifua cha Abu Bakr. Madha taqulu li rabbika ghadan ya ibn al-Khattab, utamwambia nini Mola wako ewe mtoto wa Khattab siku ya kiyama atakapokuuliza? Umar ndiye aliyeleta maneno mazito yanayostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu, hisabuni nafsi zenu kabla hamjahisabiwa, pimeni nafsi zenu kabla hamjapimwa. Huyo ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Ayuha al-muslimun, ukimtoa Abu Bakar, sahaba wa pili kuingia peponi ni Umar, waziri wa Mtume Muhammad wa pili, mkuu wa Mtume Muhammad. Mtume anampenda Umar, anataka uhusiano na Umar uzidi kwa mkubwa, akaona amwelee mtoto wake Hafsa. Ndugu zangu Waislamu, Hafsa alikuwa na mume wake, aliuawa katika vita vya Uhud, akawa amekaa kama mjane. Umar ilikuwa inamuuma mtoto wake kukosa mume. Alimfuata Uthman akamwambia inna Hafsa sawamatun qawamatun hafidhatun likitabillah. Sikiliza vizuri, anamwambia Uthman, hakika mwanangu Hafsa usiku anamka kusali sala za usiku, mchana anafunga. Sio hilo tu, kahifadhi Qur'ani yote. Hajaulizwa, Umar anaeleza manake kama atakumua ahlan wa sahlan. Sikiliza vizuri, watu wa zamani hao ni watu wa zamani. Maulama wanasema tofauti baina yetu na baina yao shibri moja, shibri moja, kipimo cha mkono. Kisha wakapima wakaweka kifuani, wakasema ni hivi. Wao walikuwa wapo kwa ajili ya kujaza kifua imani, na sisi tupo kwa ajili ya kujaza tumbo dunia tu. Uthman akamjibu akamwambia, wallahi sijapanga kuoa mke wa pili, yananitosha mtoto wa mtume yule yule. Umar kidogo lazima unyongee, kamfuata Abu Bakar, anamwambia mwanangu Hafsa kahifadhi Qur'ani, anaswali sala za usiku, anafunga sunna zote. Yuko mtu anaweza kumwambia mtu leo mtoto wangu hivi na hivi? Subutu. Ndugu zangu Waislamu, Abu Bakar hakutoa jibu, ndio Umar ikamuma sana, akahisi kama kamdharau. Afadhali Uthman kanijibu, siko tayari kuongeza mke wa pili. Lakini Abu Bakar hakujibu. Umar akamwendea Mtume akamshtakia, kaba Mtume, Abu Bakar kanifanyia jambo ambalo si zuri na limeniuma, lazima nikwambie. Nilimfuata Uthman kumwelezea mwanangu Hafsa, alinipa jibu, nimemuelewa. Abu Bakar alikaa kimya. Mtume akamwambia, sikiliza nikwambie, Hafsa atolewa na mtu ambaye ni bora kuliko Uthmani na Abu Bakar. Mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu ndo najiandaa kumuoa mtoto wako, na Abu Bakar usimlaumu, ni msiri wangu tayari. Nilishampa siri hizo kwamba mimi nataka kumuoa Hafsa. Angekujibu kwamba labda Mtume atakumuoa, angekuwa ameharibu, akawa amechanganyikiwa, hana jibu la kusema. Ndipo Umar anapata furaha, mtoto wake anaolewa na Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Ndugu zangu Waislamu, angalia siasa ya Mtume. Alipotaka kukuza urafiki na udugu baina yake na baina Abu Bakar, kamolea Aisha. Na alipotaka kukuza urafiki baina yake na baina ya Umar, akamolea Hafsa. Sasa hawa masahaba wawili waliobaki, Uthman na Ali, ambao tutakuja kuwasikia katika khutba zingine, tazama Mtume mbinu zingine alizotafuta ili mradi tu awalete karibu na yeye. Mwisho kabisa wa khutba, nadhani tumeishia point ya nne. Tumepata kujua leo nasabu ya Umar, nickname ya Umar, sifa ya Umar, jambo la kwanza. Jambo la pili, kusilimu kwa Umar. Jambo la tatu, kuhama kwa Sayyidina Umar. Jambo la nne, fadhila za Umar na hofu ya Umar juu ya Mola wake Mwenyezi Mungu. Tumeishia hapa.
tutabakisha nne zingine katika khutba inayokuja lakini naomba nikuelezeni kwamba Umar alikuwa anatambulika mpaka katika vitabu vilivyopita kwamba ni mtu anayemuogopa Mwenyezi Mungu kuliko watu wote. Hichi ni kisa cha mwisho katika kumalizia khutba hii ya leo. Umar, ayuha almuslimun, lazima mufahamu kwamba Baitul Maqdis المسجد الأقصى يهنديو علي ورديشة كتيكا ميكونا وإسلام نتوما يلبا ورديشة وقت أبو بكر نيوم بايلي يكتيكو تينا نما يهودي أبو بكر الصديق أكشوليكا نواتو وليو كتاكو توازاكا وليو ارتادي كباليشة دينيزاو نوانغوزواكي مسكيني علي ونغوزا ميكا ميويلي نميادي سابا هاي كتوشا كوانداها في تفيوتا ايجو اكا فريكي قبل نيومبا هاي كوروديشوا لكن عمر ندي علي ورديشا نيومبا يا مونيزي مونغو علي بلكا وجيومبا كو وانا مبانا وكاما مبيا نيومبا هي توما سوما كوني كتكا فيتابو فيتو تتوكابيذ واسلام بلا يكومو اغادامو لكن يكو مسارتي تنومبا امتوممتو آجا تمكابيذ هو فنغو. عمر أكمتوما مجومبا ومتومي محمد سعد ابن أبي وقاص أكمان بيا نيندا فلسطين كتكوة وفنقوة نيوم بيرودي كتكا ميكونا مع الإسلام المسجد الأقصى ألبا فيكا وكمان غاليا كمان بيا حتى صفة موجة هنا كوبيوة وفنقوة رودي أكاروديشوا عمر أكاسريكا سعد نيمتم تكوفو نمروديشا متومي ألي كوانا مسيفويو أمتومي ألي كوانا جفخريشا نمان بيا هو يندي مجومبا وانكو nionyesheni wajomba zenu na nyinyi. Akaona hamna tabu. Khalid ibn al-Walid, sahaba matata kulikwenda likuwa kamtuma akaenda. Khalid karudishwa bana hata sifa moja huna. Kamtuma sahaba mwingine inasemekana Shurahbil ibn Hasana karudishwa. Umar katuma zaidi ya masahaba wanne vigogo wa masahaba wakarudishwa. Akasema sasa mimi nakwenda mwenyewe, lakini nitakapokwenda lazima jeshi liwe nyuma yangu, wakinikatalia tunaanza hapo hapo vita, sio tena masuala ya kurudi kujiandaa. Jeshi liko nyuma ya Umar, wameweka kambi maeneo karibu na pale. Umar akaondoka yeye na kijana wake, maana Umar alikuwa na kijana wake anapenda sana kutembea naye, na ndivyo ilivyo watu wa zamani, na ndivyo ilivyo sunna ya Mtume. Mtume anasema mtu mmoja asitoke peke yake, mtoke wawili watatu safari ya mbali. Wakapanda juu ya farasi. Umar, huruma ya Umar, ayuha almuslim, sikiliza. Akaona farasi huyo kumpanda wote wawili watamuumiza. Tufanye nini ili farasi huyo asipate taabu? Akamwambia sikiliza. Utapanda wewe? Tunatembea. Tukifika sehemu unashuka na panda mimi. Yule bwana akamwambia Saidina Umar, kipimo kitakuwa tunaweza tukakosea, moja akapanda sana, mwingine akatembea sana kwa miguu. Umar akamwambia tutasoma sura Yasin. Panda juu ya farasi, soma Yasin mwanzo mpaka mwisho. Kifika mwisho unashuka na panda mimi na soma Yasin mpaka tunafika huko. Saad ibn Abi Waqqas yuko na Umar nyuma yake. Umar akapanda, kamaliza sura yake Yasin, yule bwana akamshikilia farasi kamba yake, akapanda yule kijana. Umar Amirul Mu'minin, nchi 38 anaongoza yeye, anatembea kwa miguu. Kamwacha kijana wake yupo juu ya farasi. Mpaka Saada akamwambia nina hofia isije kufika zamu ya huyu kijana kama juu ya farasi, kiongozi wetu wewe, kwa ingia ndani ya mji wa Palestina kwa miguu. Umar akagauka akamwambia law qalaha ghayruka la auja'tuhu darba. Wallahi neno hili angeniliambia mwingine ningembamiza kulikweli kibano. Lakini umeniambia Saada na kuheshimu. Kwani mimi nina utukufu gani kuliko huyu? Mimi na ubora gani kuliko huyu kijana? Ina maana wewe unaniambia hata ikifika zamu yake tukafika katika ule mji nimshushe nipande mimi? Hili swala haliwezekani. Angalia uadilifu wa Umar, hataki kubaguliwa. Ndugu zangu Waislamu, kama alivyohofia Saad, wanafika na wale mabana wamepata habari kiongozi mwenyewe wa Waislamu ndo anakuja kupokea ufunguo. Viongozi wa Kiyahudi wamejipanga, mji wote unasubiri. Pingine kiongozi wa Islam Umar ndiye mwenye sifa hizo. Ndugu zangu wa Islam, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu amefika. Je, ufunguo amekabidhiwa au hakukabidhiwa? Sifa gani ambazo walikuwa wale wakizitumia?
عمر أليكو أنازو هذه صفة أوليكو هانا سنعرفها في الخطبة القادمة إن شاء الله تعالى تتكوجا كبتا خبري هذه كتك خطبة إجايو من يزمونك سبحانه وتعالى كيبيندا اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما اللهم أصلح ذات بيننا اللهم وألف بين قلوبنا اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين وأغننا من الفقر اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم وأعطنا ولا تحرمنا اللهم وأكرمنا ولا تهنا اللهم وآثرنا ولا تؤثر علينا وارفع مغتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا من أراد بنا وبأهلينا وبإخواننا وبأموالنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا رب العالمين اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. الله أكبر الله.